vibe. Yes. Hello, Vito. To vibe. Now also, ados. Hi. So, Charlie, ana panic, Clemos. You know what I'm going to do? Na waka kama supervisor katika kampuni moja huko Nakuru watu wa Nax. Yeah. Watu wa Nax. Unataje kule Nax Vegas. Nax Vegas. Yule anakata miokoka. Nikana vile naona. Huyu ni wa kanisa ni dhebu, yuko katika dhebu. Na waka kama supervisor in one of the companies huko Nakuru. And the thing is nimempinda dem ambaye tunafanya naye job. Nimempinda dem ambaye tunafanya job pamoja. But the problem is, mimi ni mdosi wake. Nikependa mwanzi yangu but naogopa. Wajua ile unamkatia demo, ujue sio demo yake vipi. Aiweza kwa nilo kwenda kuropoka ropoka HR, subara tambure. You know, so naogopa inaweza leta issue. Ebu please guys advise me. Nimkatie ama nitie Z history. Unangoja nini? Wewe, hata sijamaliza hata kuuliza. Anangoja nini? Eh? Ah, Clemo, kuna vitu vingine you have to think on many levels. I mean, on many. Kwa mfano, ndio umempenda. Ndio unamwona kabisa anaweza. However, lazima pia ufikirie itakuwa na repercussions gani kati uhusiano. Kwa mfano, if I go ahead nimkatie demo alafu kisha kumbe yeye mwenyewe alafu labda vile utamu approach, unajua pia unaweza approach demo asikie nione kama ni sexual harassment, aende HR kidogo kidogo, before you know it job ushapoteza. Temo, eh, sio kama kuna shida hizo zote, hizo riski zote. Sioni kama kuna shida. Sioni kuna shida. Sioni kama kuna shida yote. Msa, mbona maelewano tu? Yeah. Unajua watu futu, ha? Kuna people watu futu, sabi ya sexual harassment. Utazaji kufutu. Sikia huyu, ati mbona umejaribu. Utazaji kufutu, kwa sababu kitu kwanza umlazimishu unajua. Nye mwenyewe tu ufunguke umwambie aroni, akitaka kubaliana na haya, akitaka katana na haya. Na wewe uone kama kuna risk hapo ya kazi yako. Sio, lete, hata. Especially. Kusema, No. Do you know? Haujam lazimisha muende. Kuna wale ambao especially even kuna kampuni zingine mkishajulikana mna date, mnaambiwa watu you have to leave. Do you know that happens? Yeah. So are you ready for all that? Mimi unasema, kama if you think about all that, is all repercussions, the risks, everything, una kama utaziweza. Kama wewe utaziweza, buda. Kazia. Hiyo. Facebook page yetu msikilizaji ya Radio Vaisha, watu wana vibe kwa sana pale. Baby, kama una experience ulijaribu ukatia mambo ikaingia and you are a superior, unajua evalari ya dange kwa wewe, uwe ndo mdosi hapo, tunaweza kusemea ni sawa kabisa. Wewe ni mdosi, tapele kwa HR huko. Ena kwenye Twitter at Radio Vaisha. Hala alafikisha kupitia 3.7. Kama una experience tuambie, tutakuwa tutakupigia simu. Ila unaweza tukupigia simu live wewe mwenyewe kupitia 0717 102 102 0713 1102 102. Msanii ambaye sasa hivi anakumbwa na shida zinaitagwa baby mama problems. Baby mama problems. Baada ya mrembo wiki iliyopita kujitokeza na kusema kwamba amepata mtoto pamoja na yeye mwenyewe kudai, ah, nani huyo? At the hole. Sijui. At the hole. Na ni mama mwana nikana mepigwe picha nyingi sana. So mbomba kenda kwenye media, kwenye blogs, websites. Na ni story ambayo still unfolding. Tukisha juo kwele mama tutakoleza ndani ya Radio Maisha. Nitu Wiz Kid. Oja lagba mojine langoma dekeshi na nibari. Sanane kida asha nuu naito mwende. Nite Klimo. Yes, DJ Gates msafi baby. Msafi? Musika. Musika. Alright. Wasafi lakini unajulikana kwa kitu kimoja. Kipi? Hela. Hela. Kwanja. Hela. Mpunga. Usikibu kwa demu na najita Dangote. Asama umu kwa razuma unwe ya gari lake la ndoto. Rolls-Royce. Inetangwa nini Rolls? Rolls-Royce. Hiyo sasa. Yeah. Alright, inataka. Atendeza barabara gani? Atakuja Kenya? Kenya kwa nini? Kijana yanganda. Atakuja nao Kenya? Barabara zetu? Labda tu abakio tu Kasarani kwa pika road. Yowee.
Sikilizaji, chuzo mbazo ni chuzo mbazo mbadilisha maisha wa Kenya sana. Yani kila mahali ukifika sai loto. Si watu wasichana wa nyumba wanafanya kazi, si taxi, even the mean wadosi wenyewe makatika makopati tofauti, everybody anazungumza kuhusiana na loto, because the millions and millions of money ambazo zinaweza kushindaniwa. Kumbuka kila day unaweza kupata 20,000, 10,000, alafu kisha jackpot yenyewe imesimama pale Klemo 100 million Kenya shillings. Unashangaa na chezo vipi? Enda pale kwenye M-Pesa yako, tucheze pamoja kama kawaida. Enda kwenye M-Pesa, alafu kisha sema lipa na M-Pesa. Sawa? Sema pay bill. Yani bonyeza ile ambayo ni pay bill, enter business number 777000. Sawa? Sema okay. Yep. Weka neno maisha kama account name. Sema maisha pale. Okay. Aya, sema 50 bob. But 50 shillings ndio pesa yako. Imagine. Lipa zaidi. Imagine. After your 100 million, you only need that 50 shillings. Na tumuona watu wengi wamesema jamani, mimi nilicheza mara moja. Jaribu tu basi leo. Jaribu tu, just try, sawa? 777000 ndio pay bill number ya M-Pesa ambayo unacheza nayo. Of course usikose kuangalia kipindi on Saturday and on Wednesday katika KTN saa 4 usiku, ujue kama wewe ndio the next millionaire in Kenya. Na of course maisha asubuhi wako na details nyingi tu kuhusiana na mchezo wa loto, lakini kwa hivi sasa tunafanya nini? To vibe the biggest yes. story. Kwa jamaa hivi ofisini anasikiza huyu jamaa, maana anasema supervisor anasema mimi na kama supervisor katika moja hapa kampuni huko Nakuru Nax watu wa 104.5 pale. The thing is nimependa demo mmoja ambaye tunafanya naye job. Yaani nimemlike. Yaani kimwona mrembo hivi. So unajua vile mnafeel. Majina miguu na ile mapiga moyo yanabadilika. Mapiga hiyo unajua. Yangu ilikuwa 72 ya mama so, inakuwa 100 sasa na nao kumbe anagambia hivyo mabudu tafika 90 inapiga 100 sasa my friend, yani mrembo ukimwona yani jasho yani sweaty hands nini so mi ile kitu mimi nifanya nisimkatie ni kwa sababu mimi mdosi wake pale kazini. So mi naogopa ile nikimfuata labda italeta issue kwenye kazi ama labda mrembo anaweza kimbia charo je pia kilimo watu kutofauti. So ni kitu ambacho yani sijui nifanyaje. Should I go ahead nimkatie hivyo hivyo ama nifanye nini hivyo hivyo? Mwanangu ndugu yangu, riski iachia tu, pana kuzaza damu, iachia brother. Jaribu utafute look alike yake. Mtu mkubwa pia unajua, mtu mzima pia, lakini Klemo na ukimwambia unakuwa kwa majina rasmi wao mwenyewe mambo yako katika roho yako, na pia yeye mwenyewe kama atakuwa anajisikia ama uenda kama pia yeye mwenyewe anakupenda lakini anangojea pia. Unajua Klemo mimi ningekuwa tii, unajua ile kama hivi sasa, okay siseme ufanye hivyo, nasema kwa sababu unajua you're the same like mko the same JD and everything. Cool, go for it. Akikwata sasa wewe ni mdosi, so mrembo kutayari, kuna vile anakuangalia zile za huyo my superior, kuna vile anakuangalia. So ukifanya ukichukua step fulani hivi mrembo anaweza anza kubabaika, so oh my boss is harassing me. Kwa hiyo ndio ndo aruki kabisa. Hapo kwenye bosi sasa. Akisikia bosi yamkatia. Hapo ndo aroki. Hapo ndo utafutagwa. Wanaongea sana on Facebook lakini. Dodi Ozo anasema huyo jamaa waache mapara zake. Hakuna kitu kali zaidi ya mapenzi, sio anaweza futwa kesho au leo alimshow demo kae fana yeye. Sasa huyo jamaa endelee kumpenda demo anasema hivyo. Wamalo makala anasema hamna kaka mapenzi ni hisia. Kama wewe umempenda demo amkatie. Mwanaume ni kujamini, vingine achana navyo. Ukishindwa basi wewe sio mwanaume venye unajidai. Anasema hivyo wale dawa mpito sema kutoka Kilgoris. Mazee hiyo haijalishi wewe pite na mtu. Utajuaje kama huyo ndio Mungu amekupangia? Atakuwa wako usitupe bahati, ajipe mtu, ukisleki mtu mwingine atamchukua. Anasema hivyo. Afikie vipi mwana anasema buda huyo mshow tu, hiyo story hata yeye anakumezea tu. Anangojea ubishe hoja, anasema hivyo. Mimi naziona kupitia 22777 na vilevile pia on Twitter. Na huyo msee aache kuwa timu Mafisi, unasikia? Akaanza kuitwa timu Mafisi. Odhiambuyo kutoka maeneo yogi anamwambia hivyo, alafu kisha ambia ukweli mimi kuna venye all right, sawa. Isa akasema mwambie ukweli, wewe vile kuna vile ni jazz. Uchali ajipange, anasema kateli, and then ni kama video ni kama drama. Huyo Chali anafaa kukatia huyo mrembo chini ya maji. Justo anasema hivyo, chini ya maji ni wapi? Na hapo ni kazini. John anasema kutoka maeneo ya Kipsaina, boss uwaje ukiritimba, ridhika na mke wake. Okay, he's a single guy. Anasema ameoa wewe. Nini? Alafu kisha Steven Bita kutoka Nanyuki anasema Chali akatia dem, juu asham like, alafu sikia huyu Chali 254 anasemaje? Akiwa ngong. Watu ufutwa na watu upata job.
Sasa jamaa aishi ukapera kwa sababu ya kuogopa HR. Chalifunguka. Hata labda demo anaulizwa utafunguka lini. Demo anangojea labda. These experiences hizi, shabiki mpya kutoka Isiolo, maybe karaoke, it happened to me. If it's open to the girl, maybe the feeling is mutual, but if not, mwambie ajibu atapata. Stick to that. Huyo ni mtu ambaye ilimpitia. Bila taki yule ambaye ilimpitia ikamwaga maji ama ingine kafanikiwa. Kwa nini ni simu? Mwenemeshela. Yo. Jomba kwa royo. Jomba na kwa na experience. Una experience? Bali niko nao mwe. Najua. Eh. Wala nini kiamo? Yo. Jaribu. Mwambie. Aje. Mwambie. Achia, achia kwa sababu gani kilemo? Mm. Wewe demo taona. Mhm. Lesa ni mdogo wao, lesa ni mdogo wao kwa mkubwa pale kwa kwa kampuni. Ndio unataka kumnyanyasa, unaona? Mm. Hey, wachia wengine wachukue wao pale shughuli zao. Lakini umlazimishi nisikufunguka tu mwambie. Ah, wewe hujajua. Ulifutwa jomba ama ilikuwa aje sasa? Kilemo? Yo. Unajua kazi ukwisha. Mwambie, na ikakosa kupatikana. Zafutwa. Hey. Ule akatika tu asema wao unataka kunifanyia kitu fulani, unaona eh? Imagine. Tare uko nje ya kampuni tare. Uko uko barabarani na unatafuta job. Ehe. Huyo ni mtu mwenye experience, anaitwa jomba. Hey. MC. Semaje baba? Homondi ndi hapa, habari ya mwende. Tuko poa tu vibe. Sasa vibe. Mm. Huyo sijui nimemuita nini. Kwa nini? Usimuite chochote. Tumuite chochote lakini waache nirudi tena. Huyo hajajipanga, huyo asitudanganye hapa. Amije hajajipanga. Mwende mambo. Ni ages. Ah, poza ana zulania grema hapo. Grema mambo. Niko poa sana brother. Tu vibe. Bila shaka ni mwanzo tumekuta mwenyewe ni kama maneno angelikona. Aha. Mimi ningependa kumshauri hivi kitu. Unaona? Sio lazima utupie kuku maini ndio ushike. Unaona? Ukitaka kushika kuku iko njia nyingi ya kushika kuku. Ili ajove. Zaba. Kama kile unataka tukule lunch kwa pizi yangu. Unaona nini? Aha. Hey, boss. Ajikolee. Apige lunch kwa ofisi yake. Mm. Aitalete yeye atafinia hata anakuja na zawadi anaupea zawadi hapo bila kuongea na anatoka. Unaona nini? Unapoenda kuja utapata huyu mwanadada anaingia kwa boxi. Atajua bila na ajimuita alafu amvute gasi. Mm. Atapata mali zingine gasi sio lazima akae hapo. Wewe ushe kwa jobless wewe. Unajua vile watu wanakuanga jobless. Hey Nairobi.